Bodi simamizi ya hazina ya maendeleo na maeneo bunge NGCDF imekosolewa vikali kwa kuondoa fedha za michezo kwenye mgao wa maeneo bunge. Wabunge wa maeneo kame wamependekeza fedha hizo kurejeshwa kwenye bajeti ya hazina hiyo ili kukuza michezo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu. Kwenye maadhimisho ya pili ya kila mwaka siku ya elimu Samburu Mashariki, viongozi waliofika hapa walikosoa bodi simamizi ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge nchini NGCDF kufuatia hatua ya kuondolewa kwa fedha za michezo. Pesa ya vijana ya sport imetoka, na nimejua ya kwamba kila mheshimiwa anafuatilia ili iweze kurudishwa, maana vijana wamekuwa wakicheza na inasaidia vijana. Lakini kwa financial year, pesa hakuna ya sports, na hiyo tunasema irudishwe. Kuondolewa kwa fedha hizo kuna hofiwa kuwa kutalemaza ukuzaji talanta na ukuzaji wa michezo katika maeneo bunge. To this financial year tulipata report ya NGCDF, wametoa ile pesa ya michezo ile ya youth ambayo huwa tunafanya nayo December ama during the holidays to keep our youths busy. Mimi ningetaka kuambia NGCDF board wa review hiyo policy yao, sababu vijana sasa watakuwa idle, kwa hivyo hiyo pesa irudishwe ili mambo ya sports tuendeleze. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wametilia shaka uwajibikaji wa wabunge katika matumizi ya fedha hizo, baadhi wakiteta kuwa wabunge hufuja fedha hizo badala ya kukuza talanta mashinani. Ya wabunge kunyimwa pesa ya michezo, tunaomba ya kwamba waweze kupewa hiyo pesa ili watoto wetu waweze kuparticipate katika michezo, kwa sababu michezo pia ni muhimu katika maisha ya watoto wetu. Kwa hivyo ni vizuri waende washirikiane kama kuna shinda mahali, kwa sababu pia michezo ni muhimu katika kukuza talanta za watoto wetu. Kweli ni vema kwamba michezo uweza kukuza talanta, na pale ambapo vijana pia wanaweza wakawa kwamba washiriki dawa za kulevya, waweze wataingia katika uhalifu. Kwa hivyo ni vyema ikiwa wataweza kupewa mgao huo, waweze kuwa ni watu ambao watazingatia kwamba vijana watahusishwa katika mambo ya michezo. Haya pesa ambayo yametengewa mambo ya mchezo kwa vijana wa eneo hili, hiyo pesa imekuwa ikitengwa, lakini kwa ukweli hayo pesa hayafiki hapa kwa vijana. Vijana hawachezi, haionekani mbali ambapo hiyo pesa inaenda. So kulingana na sisi, hata hiyo pesa ikitolewa iko sawa kabisa iweze kufanya shughuli zingine ya muhimu kwa serikali. Shutuma hizo huenda zikapelekea hali ya vuta nguvute kati ya wabunge na hazina ya kitaifa na wadau mbalimbali wa elimu, ila wanachoshinikiza wadau wa elimu ni kuweza kurejeshwa kwa fedha hizo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Wamba, Samburu Mashariki.